Sawa. Greens zimejaa hapo kwani. Na amepoteza watoto watatu, mama watoto na mfanyikazi. Kwa jumla ni watu watano wenye wamepoteza maisha. Hebu pengine tuambie watoto walikuwa miaka ngapi, hawa kama anaambiwa kwa kuna twins, kwa kweli ni twins, wako hao na kubwa. Firstborn Jason, I think yako around is around 6 years ama 7. No, 4 years. Yeah, it's around 4 years. Alafu wengine wawili walikuwa twins. Yeah. I think wako chini ya miezi sita hivi. Na pengine walikuwa wanatoka kwenda wapi? Walikuwa kutoka Nairobi, saidi ya Molem, wakielekea Kakamega. Alikuwa anapeleka watoto jumbani. Yeah. Maybe just obviously ni mzigo ni ile yenyewe uzito kwa familia. Especially for those who are in the sort of the accident. What's your call to the public in terms of kusaidia na kuwapumzisha na mwili kuhakikisha kwamba amepeleka tu Rusia? Si kitu rahisi, ni pigo ana mzigo kubwa kwa sasa, sababu kupoteza watu watano kwa wakati mmoja, I think si kitu jambo rahisi kwa familia na hata marafiki. Itahitaji msaada wa marafiki ili tuweze kusafirisha marehemu Busia, tuwatoe hapa Gilgil, Grisly, tumemrudisha Nairobi aendelee na matibabu. Unaweza tueleza tumeona kusafirishwa hali yake iko vipi kwa sasa? Tunajua pia sijui kama mmemfahamisha na bado unaweza tueleza tu hali yake iko vipi. Tumeongea na madaktari wakatuambia amevunjika mguu, ako na fracture kwa mguu na mkono. So ametuambia kichwa iko sawa, kifua iko sawa, uti ya mgongo iko sawa. So tumemrudisha Nairobi ndio amfanyie operation hiyo mguu na mkono. Walitoka Nairobi what time? Asubuhi. Ati? Walitoka asubuhi what time Nairobi? Walitoka Nairobi kitu saa 10 na madakika hivi. Asubuhi. Five fatalities. Yeah. Good afternoon, members of press. I'm Jamrek Ngaruya, the sub-county police commander, Gilgil. Why we are here is because today in the morning, the 13th August, 2024, there was an accident within one of our areas called Mbaruk. It was exactly 07:00 hours. There was a Mercedes compressor, a saloon car.
driven by one Abani from Gilgil to Nairobi-Nakuru. He left his lane to overtake. The other side, there was a lorry which was coming from Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was a head-on collision from both vehicles. And because of the impact of a small vehicle and a lorry, the small vehicle Mercedes had six occupants, the driver and five, a woman and four children. As a result of the impact, the five lost their life on the spot, and the driver was taken to St. Joseph Hospital for treatment. He sustained a broken hand and a broken leg. He is in stable condition, and the five bodies of the deceased were removed from the scene to Gilgil Sub-County Hospital mortuary. Both the vehicles have been towed to the station for more investigation. Have you been able to reach out to the family of the affected persons? At the moment, we have not reached. We are still following up so that we come up with a follow-up report to know the names and the age of the children. Have you been able to maybe speak with the driver to now? We have not gone back to hospital, but he is under treatment. We are doing that immediately to establish the relationship between the driver and those who lost their lives. Na amepoteza watoto watatu, mama watoto na mfanyikazi. Kwa jumla ni watu watano wenye wamepoteza maisha. Hebu pia niambie watoto walikuwa miaka ngapi, hawa kama anaambiwa kwa kuna twins, kwa kweli ni twins wako hao na kubwa? Firstborn ni Jason, I think yako around is around 6 years ama 7. No, 4 years. Yeah, it's around 4 years. Alafu wengine wawili walikuwa twins. Yeah. Miezi sita. I think wako chini ya miezi sita hivi. Na pengine walikuwa wanatoka kwenda wapi? Walikuwa kutoka Nairobi saidi ya Molem wakielekea Kakamega,
alikuwa